President Ruto ni mtoto yenu. Na sisi kama brothers and sisters, yeye ni mtoto yetu. Amechukua serikali wakati mambo iko ngumu. Na hata ukisoma Biblia, Moses alikuwa anapeleka Wayahudi kana kwa sababu njia ilikuwa mrefu, shida ilikuwa njiani. Hata wengine wakamwambia afadhali turudishe kwa utumwa, tuende tukae huko. But eventually walifika. Hii shida ndogondogo tuko nayo, let's give President Ruto and the government time to sort out the country so that we can get on a projection and trajectory of development. Na tuheshimu serikali yetu. Kwa vile hii serikali tuko nayo, kama ni kwa executive tuko ndani, kama ni kwa legislator tuko ndani, speaker weta, daktari ndio huyo. Tuko na mdaba ni kwa executive na namwamba na namumicha. Na wengine ma PS. Patience, and it takes time to nurture a leader. Sasa hivi, and there must be a leader at a given time. Not all of us can lead. Even twins are born the same day, but one must come out first. Watu wangu wa kahawa mlima huu wanaumia sana. Sio vizuri kutaja tu tukipapasa papasa. Lazima tushike kidonda na tuseme ukweli. Wakulima hawa wanauza kilo moja ya kahawa wengine kwa shilingi 30, 35.